kutembea katika ofisi ambazo sikukuwa nimefika ndani. Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuweka ibada hii kiwango hiki na kufanyike vile na muwe na amani. Amen. Mbarikiwe sana. Na kwa msaada wa Mungu nataka nialike Pastor Paul akiwa tayari kwa sababu ya kumleta Bishop kwa ajili ya kutuletea neno. Pastor Paul, karibu. Nachunga makanisa ya Mount Elgon. Nimetoka all along from Mount Elgon to come and celebrate the life of our sister. God bless you so much. Amen. Waje nilete mke wangu ambaye amefanya nikafanana hivi. Karibu mama. Sababu ya wakati huu ni kwa sababu ya mwenda zake, ambapo kwangu mimi nataka kusema Roslyn Walubengo. Mungu awabariki sana.